Hii ni shamba yangu. Wewe, toka kwa shamba langu. Toka kwa shamba yangu. Unaona, hii kuanzia leo chief hapa ndio mipaka hapa mzee hapa ndio mipaka chukua miti panda hapa umesikia na he, kama wewe navuka ngambo hii mzee utafungwa sisi tutachukua sheria nasikia nasikia maneno umesikia ni wacho eh umesikia mnanyang'anya mimi shamba yangu hapana sheria ndio nasema kama hapa ndio mpaka mpaka yako unafikia hapa hapa maneno ya kwenda kuchokoza mwenyewe huko hapana taka sawa sawa tumesikizana nimeacha Sawa. Hii uchukuzi ya samba mia pata. Hiyo samba sasa ni yako. Mpaka hiyo nyumba yako. Umesikia? Ya. Na yeye kama anakuja huku. Hapana kuja kuchokozana mwenye hapa akae upande huu. Na mwenye hapa
fanya kazi yako upande huu. Sawa sawa. Wewe we unafanya kazi yako, unafika hapo. Umesikia? Nimesikia. Na mzee hakikisha wewe unapanda sisal hapa. Wewe naitwa nini sisal? Tuoro. Tuoro. Wewe unapanda hapa makungu. Sawa. Enda sawa sawa. Haya. Bwana Chief. Eh. Ah. Sasa mimi